unasikia? Tunafaa kuangalia mbele. Unajua Raila Amolo Odinga ni baba ya kila mtu. Raila Amolo Odinga amepigania uhuru yenye sahi tuko nayo. Raila Amolo Odinga amepigania hii umati yenye kwa hapa, unaona? Raila Amolo Odinga ametetea wananchi toka 1990s huko. Raila Amolo Odinga has been in politics 70 good years. So Raila Amolo Odinga hata ukimuona kule, tell me, I want to ask you questions. Niambie pali Raila Amolo Odinga alisign Kenyans as youth you should not be employed where? And tell me who is the first commander in chief in this nation, in this Kenya, kama sio huyu Mr. William Samoei Ruto. So Raila Amolo Odinga alienda pale kwa niaba ya wananchi. Wewe una familia wewe. Piga swali. Bwana mistaki swali. Wewe. Hautaki swali aje wewe. Huwezi kataa swali. Unaweza tofauti. Huwezi kataa. Mimi sikukataza wewe kuuliza Moshi swali. Sasa mimi sijamuuliza. Moshi akiongea ungeuliza swali. Swali wa Moshi. Oria TV. Swali yangu ni Oria, unalipa rent? Kwani Nairobi? Kwani uko na bibi? I think kulingana vitu kuna kulingana vitu naongea ujui ni swali ujipe ni maisha na hiyo ujipe ni maisha na hiyo wewe kuja hapa unafurahisha watu ongea kilifanyika Kenya so Raila na sawa mimi na huyu alizika bwana yake na bwana yake alikuwa chira bwana huyu ni chira chira alikufa Raila Amolo Odinga na renti inaendana wapi? Raila Amolo Odinga na familia yangu inaendana wapi? Unasikia? Raila Amolo Odinga, what I'm saying here, Raila Amolo Odinga should be respected. Unaona? Tunamheshimu. Raila Amolo Odinga should be respected. Na mimi jana nasema, mwache kuweka lapa. Si wewe. Cheni nasema hapa ya kwamba Raila Amolo Odinga alikuwa huko KCC. Unaona? Na Raila Amolo Odinga advised William Samoei Ruto that he should listen to the people. And the people is us who are gathering here and who are layering their mouth here. You should not just talk. You should not just talk because people are talking. Ni hakuna mahali Raila anaendana na uchumi ya Kenya. Raila Amolo Odinga needs a better Kenya. Raila Amolo Odinga anataka maisha mazuri kwa kila mtu. Hapo kwa layering. So kwa Raila Amolo Odinga, mtu asilete mchezo. Kama uchumi, kama unasikia njaa. Kama unasikia njaa, rudi nyumbani. Unaona? Kama unasikia njaa, rudi nyumbani. Unaona? Loni yake ni ya kununua wewe. So, nasema hivi. Nasema hivi. Kuna swali pale. Swali gani wewe? Umetoka swali hapo, swali gani? Moshi kuna pesa. Moshi tulia. Wewe acha kwa tezo. Nimekuuliza kwanza ushaenda maandamano? Ana hata ID. Ya pili. Hii ni media. Usiseme usiongee hapa kufurahisha mtu mmoja. Yet millions of Kenyans wanaumia. So talk of what you know. Usiongee juu unataka ubunge 2027. Ongea juu watu wanaumia. Na nakuuliza rudi kwenye mbele jenda. Sawa. Rudi kwenye mbele jenda hii. Rudi kwenye mbele jenda. Honor, I want to say this, Mr. Speaker, when I'm answering, no questions. When I'm concluding those scalpart questions, I want to say this, Mr. Speaker.
ya kwamba Raila Odinga, wacha niwaambie, Raila Odinga Raila Odinga could not be there. Wabunge mnisikie vizuri vizuri. Raila Odinga could not be there. Wakina Moshi wamekuwa kishikwa sasa, wangekuwa washauliwa. Unaona? And because of Raila Odinga, the speaker on the floor is irrelevant, Mr. Speaker. Address the members. Usikuje kwa address individual. Yeah. Ukipewa mic, address the members. Hako irrelevant. Hey, atutaki TikTokers hapa. Mr. Speaker. Endelea.